Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Kwanza naitumia fursa hii kumshukuru muumba mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikisha kutana hapa kwa nia na madhumuni ya kubadilishana mawazo ili tuweze kuijua haki na kuifuata. Lakini jambo la pili, naomba niitumie nafasi hii kuwashukuru wenye viti kwa busara zao nzuri, japokuwa wakati mwingine wanadamu unawaingia, lakini ndivyo hali ilivyo. Katika hili naomba tu niseme kitu kimoja. Mwenyekiti hapa ndugu yangu Samson Blegi, mwenyekiti mwenzangu kutoka taasisi ya Injili kwa wote, anasema Waislamu mbona sasa mnasilimisha maneno yako katikati tu? Mtu anaanza tu mara tayari anasilimu, inakuwaje? Hata Yesu alifanya hivyo. Ukisoma 9:9 Mathayo mwinjilisti, Yesu alimuona Yohana akamwambia nifuate, akamfuata Mathayo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, sio lazima mpaka uhubiriwe maneno mengi. Haki ikidhihiri tu unafuata. Lakini ndugu yetu bwana Myahudi alitoa aya hapa na kuonesha kwamba wao ni wataalamu sana, kwamba Waislamu kuikimbilia Biblia na kuuliza na kuieleza Biblia ni sawasawa na mwanafunzi wa primary school kusoma vitabu vya chuo kikuu. Akatutaka tupate nafasi ya kusoma, maana wao wanafunuliwa na Roho Mtakatifu ili kuweza kujua habari hii. Sasa mimi nataka nitafute tu nafasi hii, nyinyi mliohudhuria muweze kujifunza. Muhadhiri wa kwanza aliyetoa mada kwa upande wa Kristo alitoa Yohana 10:16. Andiko linasema, na kondoo wengine ninao ambao si wazizi hili, nao imenipasa kuwaleta, ili kuwako na kundi moja, na sauti ya mchungaji wataisikia. Aya hii ukitazama ina vipengele vikubwa vitano. Ili Yesu asiwe kwatumwa kwa wana wa Israeli peke yao, na wao ni wanathiolojia waliobobea katika kuifasiri Biblia, nataka lijibiwe swali hili kwenye aya hii waliotoa wao. Nini maana ya kundi? Nini maana ya zizi? Nini maana ya mchungaji? Nini maana ya kondoo? Sauti maana yake nini? Ili Yesu asiwe kwa Israeli. Asalamu alaykum. Sallallahu ala Muhammad. Mwalimu ameuliza swali la msingi kupitia Yohana 10:16. Anataka kujua nini maana ya kundi? Nini maana ya zizi? Nini maana ya mchungaji? Nini maana ya sauti? Nini maana ya kondoo? Mwenyekiti mwenza, habari ndio hiyo. Halo. Kwa Kristo, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Asante mwenyekiti mwenza kwa habari hiyo. Mimi labda ni kabla sijamleta kwenu mwalimu wa kujibu swali. Swali lililoulizwa upande wangu halijanielewa vizuri. Kwa nini nasema halijanielewa vizuri? Mwalimu aliyesimama hapa akawataka Waislamu watafute elimu, kusoma Biblia ni sawa na mtu kutaka elimu ya juu sana kama ya chuo kikuu. Sasa akasema Waislamu wajitahidi kusoma. Sasa bahati nzuri sana muuliza swali aliyetoka hapa, yeye naona kwa mono wangu ameamua kuachana na hoja, akaamua kutafuta elimu ambayo mwalimu alishauri Waislamu waisome. Sasa katika utaratibu wa elimu ya jinsi hiyo haiwezekani akafundishwa kwa dakika tatu,
akaelewa elimu ambayo mwalimu ameizungumza ni ya chuo kikuu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani aulize swali linaloendana na hoja ya leo, halafu aje atafute elimu anayoitaka tumfundishe. Sallallahu ala Muhammad. Ebu Islam, tumsaleni mtume. Waislam, naombeni kitu kimoja. Waislam, naombeni utulivu mmoja. Waislam, wahadhiri wenu mnatuamini hamtuamini? Mnatuamini hamtuamini? Sasa cha msingi nyinyi ni kufanya subira. Sisi Waislam tumeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu anasema wala asiri, na hapa katika zama zako Nabii Muhammad, innal insana lafi khusri, binadamu wote wako katika innal insana lafi khusri, hakika wanadamu wote wako katika hasara, ila alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bisabiri. Kikubwa mabana, tufanye subira kwanza. Nyinyi mna wasiwasi gani? Mimi mwenyekiti nipo, na huyu ndio mwenyekiti katika upande wa Kristo. Kwa hiyo yeye kafafanua kwa maono ya upande wa Kristo. Kisha mtanisikiliza mimi nafafanua nini kwa mujibu wa maono ya Uislamu. Kisha tutajua, je, swali lililoulizwa liko ndani ya mada au liko nje ya mada? Likiwa ndani ya mada, hakuna ujanja, ni lazima lijibiwe. Kama hawezi waseme hatuwezi kujibu. Likiwa nje ya mada tutalitoa. Lakini hatuwezi kujua kwamba swali liko nje ya mada, sharti vipatikane vigezo vya kuthibitisha kwamba swali liko nje ya mada kwa misingi gani. Kisha tutamsimamisha mhadhiri athibitishe kauliza namna gani, ili tuweze kujua kilichoulizwa kiko nje ya mada au kiko ndani ya mada. Kikiwa nje ya mada, tayari tumekwisha poteza pointi. Waislamu itabidi tukaribishe maswali upande mwingine. Mwenyekiti, napenda utufafanulie swali umesema liko nje ya mada. Kivipi tunaomba ufafanuzi ili tujue kama liko nje ya mada, basi tuache ile swali tuingie katika upande wenu. Kukuruka mwenyekiti. Asante. Wakristo haleluya. Waislamu takbiri. Kama alivyosema mwenyekiti, kwanza naomba tuvumiliane sana. Ni uvumilivu tu ndio unaweza kutufanya tukaonekana ni wastarabu. Ustarabu siri yake kubwa ni uvumilivu. Ukikosa uvumilivu unakuwa huwezi kupata ustarabu. Kwa hiyo ustarabu, uvumilivu ni daraja la kwanza la kufikia ustarabu. Sasa mimi nasema kwamba swali hili limekuja nje ya hoja ya msingi, nikiwa na maana ya kweli. Mjenga hoja alijikita katika maneno ya mtu aliyekuja kusimama kufanya samale ya hoja ya kwanza, na akashauri Waislamu watafute hiyo elimu. Sasa ushauri wa Waislamu kutafuta elimu ulikuwa nje ya hoja ya Yesu amekuja kwa mataifa yote au kwa Israeli peke yake. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu ya kwanza ya kusema yuko nje ya hoja. Lakini madhari ametoa andiko na anataka kufundishwa andiko, na walimu wa maandiko wapo. Mwalimu Eliezer Adam Shonza, naomba umsaidie. Mwalimu mwenyekiti mwenza, samahani kidogo. Naomba ufafanuzi mmoja. Naomba ufafanuzi mmoja. Tusiwe katika hali ya kuburuzana. Isije kaonekana kwa kuwa mkutano tumeandaa Waislamu, basi kukawa kuna hali fulani ya kutaka kuburuzana. Kama atakuwa kapanda mwalimu, tukubaliane kwamba swali lililoulizwa ni sahihi na linakubalika, liko ndani ya mada, ndio maana umempa mtu ili ajibu. Kama liko nje ya mada, ebu naomba nimpandishe mwalimu aliulize tena swali. Kama litakuwa na vipengele vinavyothibitisha kwamba haliko ndani ya mada, tulitoe swali hili, tutafute swali lingine. Lau kama litakuwa na vipengele ambavyo vipo ndani ya mada, tutahitaji majibu kutoka kwenu. Dr. Sule, rudia tena kuuliza swali lako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Labda mimi nikumbushe mada. Mada tunajadili, Yesu katumwa kwa watu gani? Waislamu tunaamini Yesu katumwa kwa wana wa Israeli. Ndio maana mhadhiri wetu Ustadhi Kabunda akaanza na Qur'ani 3:45. Mhadhiri alipokuja bwana Danieli kutoka kwa upande wa Kristo,
katika maudhui yake alipokuwa akifikisha kuthibitisha kwao kwamba Yesu katumwa kwa watu wote, alitoa Yohana 10:16, ni mada ya msingi, akisema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta ili waweze kuisikia sauti ya mchungaji. Kuweko na kundi moja na mchungaji mmoja. Waislamu, ili tuone ipo sababu na haja ya kukiri kuwa Yesu katumwa kwa watu wote na hakutumwa kwa Waisraeli peke yao, kwa kuwa muadhiri wao katumia aya hii na wao wamejitapa kuwa wataalamu wa hoja za Biblia. Watufahamishe katika aya hii kuna mambo matano: nini maana ya zizi, nini maana ya kundi, nini maana ya mchungaji, nini maana ya sauti, nini maana ya kondoo, ili hoja zetu za kuthibitisha Yesu kwa Israeli zikome kutoka kwenye aya hii. Naomba jibu. Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Takbir. Nadhani mwenyekiti mwenza, naomba Uislamu tuwe na subira. Naomba Uislamu tuwe na subira. Sallallahu ala Muhammad. Waislamu, nakuombeni kitu kimoja. Tutakapomaliza katika hali ya kufurahi, tunyamaze kimya ili tupate nafasi, maana muda tuliokuwa nao ni mchache sana na tunahitaji kuweza kufanya mambo mengi katika kipindi kifupi. Kwa hiyo msitunyime raha hiyo kwa kushangilia sana. Kushangilia, tutaondoka kimya kimya tukiwa tuna hali ya kushangilia katika majumba yetu. Nadhani kwamba hoja iliyojengwa na mwalimu ni ya msingi na iko ndani ya mada. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza, tunahitaji tuweze kupata majibu katika vipengele vitano kupitia katika Yohana 10:16. A. Kundi ni nini? B. Zizi ni nini? C. Mchungaji ni nani? D. Sauti ni nini? Na E. Kondoo ni nini? Tunahitaji ufafanuzi wenu katika hili ili Waislamu tupate kuamini. Je, Yesu katumwa kweli kwa wana wa Israeli au sisi Waislamu tulikuwa tumeingia kichwa kichwa tu, hatukufahamu maandiko vizuri? Mwenyekiti mwenza, nakupa nafasi, naomba usimamishe mhadhiri ili aweze kujibu swali hilo. Asante mwenyekiti, namshukuru pia na muuliza swali kwa kurejea swali lake kama lilivyo. Nami napenda kuinua mwinjilisti Festo ili aje amsaidie muuliza swali, nini maana ya hoja zake tano alizozieleza katika aya hiyo. Karibu mwalimu Festo, na neema ya Mungu iwe pamoja nao. Haya. Wakristo, haleluya. Amen. Haleluya. Raha sio raha. Raha. Yaani nashangaa Waislamu wanashangilia hata wajua anachouliza ni kitu gani. Sasa ni matatizo haya. Kwanza kabisa Waislamu leo wameumia sana baada ya mwenyekiti kufichua yale ambayo wanayaandaa kwa ajili ya kuwasilimisha watu waliokuwa Waislamu wakitikadi kwamba hao walikuwa ni Wakristo. Mwalimu, naomba hayo niachie mimi. Haya. Hayo ni kazi ya mwenyekiti. Wewe nimekusimamisha kwa ajili tu ya kujibu swali. Kwa hiyo naomba uingie kwenye swali moja kwa moja. Haya, Wakristo, haleluya. Amen. Haleluya. Ameuliza maswali manne. Akasema la kwanza, nini maana ya kundi? Hilo ni swali la kwanza ambalo kauliza. Akasema baba, hebu samahani mwalimu. Samahani mwalimu. Mwenyekiti, hebu mwenyekiti, naomba tujaribu kuambia watu kwamba hapa hatufanyi uhuni na hapa hatufanyi joki na hapa hatuongozwi na nyinyi, bali nyinyi tunawaongoza sisi. Sasa nyinyi mkitaka kutuongoza nyinyi sisi, nyinyi mko wengi, sisi tuko wawili, mtatuchanganya, hamtatusaidia. Hebu kwa kuwa watu wametuamini wakatupa nafasi sisi kama wenye viti, hebu nyinyi kuweni wenye kutufuata sisi. Kama tunakosea tusubiriane nje, tukosoane nje, ili kesho tuende vizuri. Hapo tunatoka huko tunakotarajia kwenda. Lakini kama kila mtu atanyosha kidole, nina hakika hata saa 9 haitafika, tutatawanyika. Nisingependa tuende huko. Mwenyekiti, naomba ulisimamie hilo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu nimesimama kwa taadhima yenu. Mimi na imani kubwa kwamba sisi Waislamu ni watu wa staarabu. Na naomba tudhihirishe katika hali ya kuwa wastaarabu kwa kuonyesha, yani iwe ni sababu tu watu wakituona kutokana na akhlaki, iwe ni sababu yao kuweza kuvutika na Uislamu. Tuwape nafasi. Hii wanayohubiri ndio imani yao. Hata wewe akija mtu akikwambia kwamba Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu, kipindi hicho utakubali wewe? Lazima ulete upinzani, lakini hoja zikiingia katika kichwa unaweza ukakubali baadaye ukaweza kuingia katika imani ambayo unahitaji. Kwa hiyo ninachosema cha msingi wa Uislamu, tuwe na subira. Sisi wenye vitu wenu tuko watu makini sana. Bwana Samson Bulegi, mimi sizungumzi kiunafiki, na yazungumza haya Waislamu mpate kunisikia. Huyu bwana tatizo lake hataki tu kuwa Muislamu basi. Lakini huyu bwana ni katika Wakristo ambao ni wastaarabu, ambao mimi mwenyewe na wa appreciate, yani namkubali. Anapokuwa katika mjadala ni mtu mstaarabu na anasimamia pasi ya kuangalia. Kwa mfano, mhadhiri wake kaenda wrong, kamsawazisha. Hii ndio hali ambayo tunaitaka, kwamba mhadhiri wako hata kama wewe ni mwenyekiti ukimuona kaenda wrong, ni lazima umwambie pasi ya kujali jina wala sifa wala cheo alichokuwa nacho. Midhali tumepewa nafasi ya mwenyekiti, ina maana tumeaminika kwamba tunaweza. Kwa hiyo tunahitaji mabwana mtupe heshima hiyo, japokuwa hapa tu katika ukumbi huu mtupe heshima. Tukisema Waislamu tunyamaze, tunyamaze katika kipindi hiko. Tukisema tuendelee, basi tutakuwa tunaendelea. Kwa hiyo tunaomba tuwape nafasi, tusichanganye. Unaposhangilia sana, kuna mwingine anaweza akaogopa akaja akaongea maneno ajabu. Usije ukashangaa akaja akatukana. Lakini yote utakuwa umesababisha wewe, kwa nini umtie jazba? Kwa hiyo tuwape nafasi, wajenge hoja zao, wazungumze katika hali ya utulivu. Ukweli utajulikana na uongo utajulikana. Na kuachia mwenyekiti mwenza umruhusu tena mhadhiri wako aweze kujibu hoja. Asante sana, nashukuru kwa ufafanuzi mzuri. Na ieleweke kwamba hatushindani, tunaelimishana, tunaeleweshana. Karibu mwalimu. Naam, Wakristo haleluya. Amen. Nashukuru sana kwa hilo, na kwa sababu Bwana Sura alisema kwamba Wakristo ndio wenye elimu mpaka chuo kikuu akahitaji kuelimishwa. Kwanza akasema nataka nijue nini maana ya kundi. Hasa maana ya kundi Yesu atafafanua mwenyewe. Msomaji. Nipe. 18:20 Mathayo. 18:20 maana ya kundi. Mathayo 18:20 hiyo ya kwanza. Nini maana ya kundi? Mathayo 18:20. Naam. Nitasoma katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Kwa kuwa walipo wawili, hasa sikiliza, Yesu anafafanua maana ya kundi. Anasema kwa kuwa walipo wawili, watatu wamekusanyika kwa jina langu, au watatu wamekusanyika kwa jina la Yesu, nami Yesu nipo papo hapo katikati yao. Nipo papo hapo katikati yao. Hasa maana ya kundi ni mkusanyiko wa watu waliokusanyika kwa jina la Yesu. Hiyo ndio maana ya kundi. Wakristo haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Akauliza la pili, nini maana ya kondoo? Na nini maana ya mchungaji? Yesu anasemaje, msomaji? Ni 10:11 Yohana. 10:11 Yohana. Huko nikasoma katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Yaani 10:11 Yohana mtakatifu. Nini maana ya kondoo na nini maana ya mchungaji? Yesu anasemaje? Mimi ndimi mchungaji mwema. Yesu anasema mimi, yani kinyume cha mchungaji mwema, manake mchungaji muovu au mchungaji mbaya. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Aha. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema ambaye ni Yesu anasema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara? Wala si mchungaji. Mtu wa mshahara wala sio mchungaji. Kwa sababu gani? Ambaye kondoo si mali yake. Ambaye kondoo sio mali yake. Humuona mbwa mwitu anakuja. Akimuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia. Anawaacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Na mbwa mwitu anawakamata na kuwatawanya. Hasa mchungaji manake ni mtu anayechunga kondoo, na kondoo manake ni watakatifu, watu waliotakaswa, watakatifu wa Mungu. Hiyo ndio maana ya kondoo. Wakristo haleluya. Amen. Kwa sababu jamaa alitaka elimu, akasema mimi jamani sijui, naomba mnisaidie. Kwa tunakusaidia sasa, kwamba mchungaji ni mtu anayechunga mtu, anayechunga wanyama kama kondoo. Kondoo manake ni mtu mtakatifu wa Mungu aliyetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo msalabani. Huyo ndio kondoo. Hiyo ndio maana halisi. Wakristo haleluya. Amen.
Haleluya. Amen. Ndio maana Bwana Yesu akasema mimi ndimi mchungaji mwema. Kwa hiyo mchungaji mwema duniani ni huyu. Ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Wachungaji wote kinyume na Yesu, maana yake ni wachungaji waovu, wachungaji wa mshahara. Kinyume na Yesu, kwa sababu Yesu ndio mchungaji mwema peke yake. Anawachunga nani? Wa Kristo. Wa Kristo anapatikana wapi msomaji? Ni Marko 9:41. Marko 9:41. 9:41. Naam. Huko nitasoma katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Yaani Mungu mkuu na mwokozi wetu. Yesu ni mchungaji mwema. Hasa anawachunga akina nani? Yesu mwenyewe atafafanua. Marko 9:41. Kwa kuwa yeyote atakayenyosha ninyi kikombe cha maji. Yesu anasema kwa kuwa yeyote atakayewanyosha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Naiza. Amini nawaambia hatakosa thawabu yake. Wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Amen. Akauliza habari ya sauti. Akasema sauti ni kitu gani? Sauti nani anayetoa? Habari ya sauti iko wapi msomaji? Nipe. Yohana 5:25. Yohana 5:25. 25. Yaani leo ndo tunamaliza kabisa Uislamu ndo unakufa leo. 25:25 Yohana. 5:25. Naam, Waislamu takbiri. Wote 10 washakufa wote. Sema hiyo. 5:25. Amini amini nawaambia. Naam. Saa inakuja. Yesu anasema amini amini nawaambia. Saa inakuja. Na saa ipo. Na hiyo saa ipo. Wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu. Hebu rudia tena hapo. Amini amini nawaambia. Saa inakuja na saa ipo. Yaani saa inakuja na saa ipo. Watu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu. Yaani waliokufa watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu. Na wale waisikiao watakaposikia sauti hiyo watakuwa hai. Watakuwa hai ambao ni wa Kristo. Wa Kristo. Haleluya. Amen. Mariza. Pana utamu mwingi sana hapo. Maana kama vile baba alivyo na uzima nafsini mwake. Kama vile baba alivyo na uzima nafsini mwake. Vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Twende. Naye akampa amri ya kufanya hukumu. Naye baba akampa mwana amri ya kufanya hukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu. Kwa sababu. Ni mwana wa Adamu. Kwa sababu ni mwana wa Adamu. Twende. Msistaajabie maneno hayo. Msistaajabie maneno hayo. Msistaajabie maneno hayo. Kwa maana. Kwa maana. Saa yaja. Saa yaja. Ambayo watu wote waliomo makaburini. Watu wote waliomo makaburini. Na Muhammad yuko kaburini. Wataisikia sauti yake. Wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Nao watatoka. Nao watatoka. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Yaani Yesu atawatoa. Yesu atawatoa waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na waovu. Na wale waliotenda mabaya. Waliotenda mabaya. Kwa ufufuo wa hukumu. Wa Kristo. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndio maana mimi sitaki kumwacha Yesu hata siku moja. Yaani Yesu anazungumza kitu ambacho kinaeleweka. Mwalimu, nakusihi kwanza kwa sababu tunakwenda kwa kuangalia muda. Sawa. Na muda wako umekwisha. Haya, wa Kristo. Haleluya. Amen. Haleluya. Nisubiri. Mungu abariki. Nisubiri kwanza. Simama hapo hapo. Na muda wako umekwisha. Na swali lilikuwa na vipengele vitano. Kwa maana ya kwamba lisingewezekana kusahihishwa vipengele vyote vitano ndani ya dakika tano. Sasa niombe kwa mwenyekiti mwenza kwamba kwa sababu ya urefu wa swali lenyewe au kwa sababu ya michanganuo kuwa mingi ya swali lenyewe, naomba wewe na mimi sasa tuchukue ile mamlaka yetu tuliyopewa, tuweza kuona namna yoyote ile inayofaa ili kusawazisha mambo. Nia vipengele vyote vijibike. Mpaka hivi sasa mwalimu ametembea katika vipengele takriban vinne, limebakia zizi. Kwa hiyo tunampa dakika mbili, na wewe utamuongezea moja tatu afafanue. Asante. Mwalimu, fafanua zizi. Haya, wa Kristo. Haleluya. Amen. Haleluya. Yohana 10:16. Yohana 10:16. Naam. Yohana 10:16. Na kondoo wengine ninao. Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, ambao si wa zizi hili, na hao nao. Na hao nao imenipasa kuwaleta. Imenipasa kuwaleta. Na sauti yangu. Na sauti yangu wataisikia. Wataisikia. Yaani sauti hiyo ni ya Yesu, sio ya mtu mwingine. Sauti ni ya Yesu, wataisikia.
Aha, kisha. Yani kisha baadaye sasa kutakuwa na kundi moja, baadaye kutakuwa na kupi moja na mchungaji. Aha, moja. Na mchungaji mmoja ambaye ni Yesu mwenyewe. Kwa kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja, baadaye Yesu akizungumzia maana yake ni nyakati za mwisho. Kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja, wa Kristo wote duniani tunakuwa kundi moja na mchungaji wetu ni huyu, ni mmoja. Petro wa kwanza 2:28. Petro wa kwanza 2:28. Petro wa kwanza 2:28. Naam. Biblia takatifu inasema? Naam. Tena jiwe la kujikwaza mguu. Aliuliza, anataka kujua maana ya zizi. Zizi ni kitu gani? Petro wa kwanza 2:8 anasemaje? Petro wa kwanza 2:8. Naam. Tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Ndio. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasioliamini. Ndio. Nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Ndio. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Bali sisi wa Kristo ni mzao mteule. Ehe. Ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme. Taifa takatifu. Kwa sisi wa Kristo dunia nzima tunaitwa taifa takatifu, kwa maana ya zizi hili moja na mchungaji mmoja. Ninyi mmekuwa taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki yake Mungu. Hiyo ndio maana halisi ya Yesu. Kwa Yesu aliposema zizi moja na mchungaji mmoja, maana yake taifa moja ambaye ni wa Kristo hapa duniani na mchungaji wetu ni mmoja dunia nzima, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Wa Kristo, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Naam, mwenye kiti, naomba nishie hapa. Nishamsaidia vya kutosha sana. Namsubiria tena dakika zingine. Wa Kristo, haleluya. Amen. Haleluya. Aya, Mungu awabariki sana. Aya, asante Mwalimu Festo Mumba. Mtaalamu. Ah, kumbe umekuwa kijana sasa hivi. Mungu akutie nguvu sana. Ah, ima nataka tu niweke sawa mambo mawili. Moja. Hebu tuchunge tu sisi wazungumzaji. Tusiwe na zile kauli za kuwachokoza watu ambao tayari wameshanyamaza ili waseme. Ah, nasema hivi kwa sababu niliona mwalimu wangu kachomeka kaneno fulani hivi. Akasema, unaona Waislamu wamenyamaza, wameelewa. Sasa wamenyamaza sababu tumewaambia wanyamaze. Sasa wewe tena unataka waseme? Hapana. Hiyo mimi sitaipenda. Alafu nyingine ambayo mimi nadhani inaweza kaleta tafsiri sio sahihi. Akasema, maana tazama sauti ya mwana wa Mungu wataisikia wafu wote waliomo makaburini. Akasema na Muhammad yumo kaburini ataisikia. Sasa ni sawa, ni sahihi kweli, lakini mahali sio pake pale, na namna watu wanavyomchukulia Muhammad, ukizungumza kwa mtindo huo unaonekana kama unaingiza istizai ndani yake, ili pia nisingelipenda. Mwenyekiti, naomba uendelee. Kwanza nashukuru mwenyekiti mwenza kwa kuwa muwazi, na mimi pia napenda kutoa tahadhari kwa wahadhiri wangu. Tunahitaji kuwa na ustaarabu wa hali ya juu katika masuala mazima ya uzungumzaji, katika masuala ya kuchomekea maneno. Tuwe makini sana, kwa sababu tunahitaji kuweza kuwakonvinsi watu waweze kuingia katika Uislamu. Ukiwatukana au ukiwapa maneno makali, basi moja kwa moja utakuwa umewatengenezea mazingira ya jazba. Mwalimu alikuwa ameuliza swali moja yenye vipengele vitano, kuweza kujua kundi ni nini. Mwalimu akaweka wazi kwamba kundi kwa mujibu wa Mathayo 18:20 ni mkusanyiko wa Yesu, kisha Yohana 10:11 kuhusu mchungaji, Yesu ndio mchungaji, na akafanua kwamba mchungaji ni yule ambaye anayechunga. Kondoo ni nini? Akasema kondoo ni watakatifu waliotakaswa na damu ya Yesu. Kisha akatoa Marko 9:41 kwamba wale wenye kutakaswa na damu ya Yesu hao wanaitwa ni Wakristo. Kuhusu sauti akatoa Yohana 5:25 kwamba sauti maana yake wataisikia sauti ya mwana kondoo, mpaka waliokuwa makaburini wote watasikia. Zizi akatoa Petro wa kwanza 2:8. Sasa tunataka kujua, mwalimu amejibu swali kwa misingi ya namna hiyo. Muuliza swali, je, una swali lingine lolote la nyongeza katika hili, au kuna chochote ambacho umeona kwamba kimejibiwa sicho? Dr. Sule, tufanye haraka haraka. Kama umeridhika unasema nimeridhika, tunaingia katika swali lingine. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe msikilizaji, hebu rudisha nyuma hicho unachokisikiliza.
Kisha sikiliza vizuri swali lenye vipengele vitano, kisha sikiliza vizuri majibu yenye vipengele vitano. Halafu tumia akili yako. Kilichoulizwa ndicho kilichojibiwa. Inatosha kabisa. Niseme maneno yafuatayo. Nilidhani maneno haya yangejibiwa pengine na mtu ambaye aliyafafanua vizuri zaidi mwanzo. Lakini mwenyekiti kaamua kumleta mwingine ili kuweza kutumia nafasi hii kwa ufafanuzi zaidi. Cha ajabu, amejibu kisichoulizwa. Kwa sababu gani? Aya hizi sisi tunazisoma, tunazifahamu, na ndio maana tunakubali kufanya mijadala. Unapozungumzia aya ya 10:16 Yohana inabeba mafungu matano kwa maana tano, na maana zote ukifafanua lazima zirejee katika hoja ya msingi kuwa Yesu aliletwa kwa wana wa Israeli. Hivyo nitajibu mwenyewe manne, kisha nitaliacha moja, nitauliacha tena kama hewani ili akukuruke nalo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, sauti ya mchungaji wataisikia, ili kuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Unapotaja kondoo kwa mujibu wa Biblia, Yeremia 50:16, kondoo maana yake 50:17, maana yake kondoo ni Israeli. Mwana wa Israeli yoyote ameitwa kuwa ndiye kondoo, kinyume na Mwisraeli anakuwa mbuzi. Ukitaka kujua hilo, utasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 30. Kinyume na Mwisraeli hakuna kondoo ila mbuzi, aya hiyo inaweka wazi. Lakini andiko nasema ambao si wa zizi hili. Nini maana ya zizi? Unapotaja zizi lazima urejee katika asili ya Nabii Ibrahim kwa mtoto Isaka. Mungu anaelezea habari ya Sara kuzaa mtoto atakayekuja kuitwa nani? Isaka. Anatajwa kuwa mama wa mataifa, na zizi maana yake ni ukoo aliotoka Yesu. Mathayo 2:6 inafafanua habari hii. Vipi watu hawa kama zizi wataweza kuchukua na makondoo kutoka kwenye mazizi mengine? Kwa sababu Yesu alipoletwa alidhaniwa kuwa ni kiongozi kwa taifa la Wayahudi wa upande wa Yuda peke yao, na Mungu alishahidi katika 31:31 Yeremia akisema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa nini anataja Yuda na maagano yanaletwa matatu? Kwa sababu ya makosa ya Israeli baada ya kuchukua ahadi katika mlima Sinai walipotengeneza ndama wa shaba. Zizi maana yake ni kondoo katika taifa la Yuda, katika ukoo wa Yuda. Sauti wataisikia kwa kuwa Yesu ni msemaji atakayefundisha na kuwaita watu, kama anavyosema katika 5:24 Yohana, yeye alisikia neno langu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Ana maana kwamba anayetakiwa kusikia hapa ni yule mwana wa Israeli ambaye atasikia sauti kutoka kwake. Lakini utalithibitishaje hili na kufahamu kundi hilo likisikia sauti litafanywa kundi moja kuwa la mchungaji mmoja? Ikathibitishwa katika Ufunuo sura ya 7:3, makabila 12 ya Israeli yakitoa makabila hayo watu 144,000 watakaoingia katika pepo iliyoandaliwa na Yesu, na wana wa Israeli wataka umo, ili Yesu asiwe kwa wana wa Israeli. Unatakiwa utufahamishe hapa kundi hili linalochaguliwa ambalo Mungu amelipitia kwa Yesu litatakiwa liweze kupeleka uokovu, lipokee uokovu kwa Yesu kama linavyosemwa katika kitabu cha, nisomee 5:24 Matendo 5:31 Matendo ya Mitume inasemaje? Inasema mtu huyo, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu, awape Waisraeli toba, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Andiko hili wanafunzi wa Yesu waliotambua, nasema mtu huyo Yesu alipewa na Mungu ufalme na uwezo ili awape Israeli toba na msamaha wa
dhambi. Swali linakuja, Petro aliyemuona Yesu na wanafunzi wanasema Yesu kuwa ameletwa ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi, nyinyi mnasema kaletwa kwa watu wote. Kati ya Petro na ninyi, nani kadanganya?